Leandro. Hey, bir mom is mom ama askar işler intik. İki ne? Yani ayı konu niye mi? Kaya seri umona, kwa kukarena wana wakeza kuko njia ulete uchefunu hapa ndani, sila hivyo? Ticha, unajua nikajua kitu cha ajabu kwa. Maandishi haya si mageni. Ngoja ngoja nikuelekeze basi. Hizi kuna mshikaji wangu yeye ni balozi. What? Ambassador kwa kwenye kushuti shuti nadhani akawa ka misplace kazeka huko. Unaona mimi mtoto? Ah, sasa ukisema mtoto au nimpigie? Au ni ipasiwe tena hii pisi yako ni ipasiwe basi wewe. Nimwambieje? Tusije tukafikishana mbali. Hizi ni za mwanangu. Tena ni sifiche. Mwanao nani? Yaani wewe kila yani kile tukiku yani tukilala tukiamka jipi mpige simu mpige simu issue ni kwamba mpige simu God have mercy upon us. Madirisha wewe shetani kweli. Em nisikilize basi mara moja. Ile issue yako ya matangazo ya kondom. Kwa nini umwambie tangazo la kondom? Kumekucha. Hello. Eh, shemeji. Naomba uje kwangu sasa hivi. Yaani sasa hivi. Kama unataka ndoa yangu iendelee kudumu, naomba uje kwangu sasa hivi. Mama, I don't want peace. I want problems always. Yaani nasemaje? Nimechoka. Yaani leo naondoka. Humu ndani sikai. Narudi kwetu. Naondoka. Ngoja kwanza madirishani. Ngoja haji sana kuja hapa aseme mwenyewe kwamba ni kampuni gani anafanyia hivi. Yaani tena anakuja atasema na hii uifiche. God have mercy upon us. Oli, padirisha hapa. Ingia, ingia. Tizao. Kulileta moja. Eke moja. Yaani nilipokea hii simu kwanza kama unataka ndoa idumu. Njoo nyumbani kwangu nikasema hey, ngoja ni wahi. Shemeji yangu niambie shida nini? Unaongea sana. Shemeji, unafanya kazi kwa kampuni gani? Kumekucha. Mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya kondom. Yaani mimi ni ambassador wa kondom. Unafanya kazi kwa kampuni ya kondom. Kampuni gani? Ananiona mimi kama mtu. Mbona unasema swali? Mbona unaongea sana? Uzuri ni kwamba mimi sample nimebeba na hapa naweza kukuthibitishia kabisa kwa sababu ninayo. You get it? Nitakuwa katika. If you don't get it, kwa sababu umetoboka. Kwa sababu semeni mimi kampuni ninayofanyia kazi ni hii. Umeona hii? Na neno hili nahisi ni kuachia. Neno hili naona imechanika yeye. Naona hiyo imechanika. Neno hili ni kuachia. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya kondom. Wewe usije ukashangaa kukuta kondom ziko. Hii ni pege kabisa na yenyewe usije nika. Sije zileta shida siku nyingine. Jaidi mke mnashuti nikague. Maana ukileta kama ni kesi. Ni kweli kabisa. Nisamee kwa hiyo shemeji yangu na sitarudia tena kumpa nini? Kumpa. Mimi mpaka nakulaumu kwa support wa shikaji. Eh, we do keep quiet. Natokea mwanangu. Sema mimi mnisamee. Mimi ngoja niendeleze kusambaza mzigo shemeji. Sawa shemeji. Ndio. Wewe na amani kabisa hapa jamani. Sigombane. Wewe unaniaga mshenzi mshenzi. Ni mshenzi na utoa wapi bwana? Hello. Basi mbona ndio mtaka na huyu mshikaji? Shamsi tumemsumbua sasa ingia hata nauli hapo hivi. Wala kalo. Bana wewe. Mabaya.